السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد ولد أدنان، المبعوث بأكمل الأديان، المنعوت في التوراة والإنجيل والفرقان، صلاة دائمة مع عبد الرحمن. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر هدى إلينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك راهبين، لك مطيعين، إليك مخبتين منيبين. ربنا تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وأجب دعوتنا، وثبت حجتنا، واهد قلوبنا، وسدد ألسنتنا، واسلل سخيمة قلوبنا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله تعالى في كتابه الكريم: إن للمتقين مفازا. وهي وصية الله للأولين والآخرين، حيث قال الله جل وعلا في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وهي وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم، حيث قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة. ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutukutanisha katika kikao hiki kitukufu, kikao bora miongoni mwa vikao ambavyo vimeadimika katika ulimwengu na hasa katika nchi zetu, lakini kwa zama zetu alhamdulillah, pamoja na uchache wa wale ambao wanapatikana katika vikao hivi sasa hivi alhamdulillah vipo, jambo ambalo
katika nchi za wenzetu vikao kama hivi ndiyo ada yao. Yani ni aibu mtu anaamka asubuhi na kwenda kwenye mipango mingine, halafu hakukaa katika kikao kama hiki. Lakini alhamdulillah, kwa kuwa na sisi ni katika hao ambao wamewafikishwa kuwepo katika kikao kama hiki, kwa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo na mengineyo ambayo hayadhibitiki katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia naushukuru uongozi wa semina hii ya khalifa watatu ambaye ni Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu dhin-nurain, sahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyekuja baada ya mawaziri wawili kusimamia Uislamu katika zama hizo za masahaba, baada ya Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman ala al-arjahi, tuendapo na kauli yenye nguvu. وقل إن خير الناس بعد محمد وزيراه قدما ثم عثمان الأرجح، كما نسمى ابن أبي داود katika haiya yake. Katika kumuenzi sahaba huyu ndio kaona daurat semina huitwa kwa majina ya hao wema. Kwa hiyo naushukuru uongozi kwa ujumla ulioandaa semina hii yenye malengo ya kuwakumbusha watu mambo katika dini yao. Biidhnillahi alkarim, bila kuchelewa, kama vile ratiba ilivyo tutaitumia kama ilivyo insha Allah taala. Kwa hiyo nawaomba tuwe na subira katika safari yetu hii, lakini nitapenda kutanguliza baadhi ya mambo yanayohusiana na ilmu. Yametajwa na ustadhi wetu hapa, lakini si vibaya tukaongeza machache. Allah wahifadhi. Jambo la kwanza, unapokusudia kuingia katika vikao vya ilmu, mtangulize Allah tabaraka wa taala kuwa unataka kumridhisha yeye. Al-ikhlas fi talabi al-ilm, kufanya mambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika swala la kutafuta elimu. Hili liko wazi. Allah tabaraka wa ta'ala anasema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din, na hawakuamrishwa wao isipokuwa muabudu Allah tabaraka wa ta'ala hali ya kumtakasia yeye dini. Al-ikhlas ibadallah ni katika mambo ambayo yanatakikana katika jambo la kutafuta elimu, sio kwa lengo la kujulikana kwamba yule anatafuta elimu au kutajwa katika vikao mbalimbali na majukwaa mbalimbali, bali fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ni aljidd walijtihad, kufanya juhudi katika jambo la kutafuta elimu. Ta'allam falaysa almar'u yuladu 'alima wa laysa akhu 'ilmin kaman huwa jahil. Jifunze, hakuna mtu anayezaliwa ili hali anajua. Msighurike na maneno ya watu wanaodanganyana. Kuna sharifu fulani amezaliwa alafu anajua kusoma. Hiyo ni michezo. Walioongea wakati wako wadogo wanajulikana katika sheria. Kwa hiyo jifunze, usidanganywe kwamba eti watu wanazaliwa wakiwa wanajua. Si kweli.
Kwa hiyo jambo la kufanya juhudi katika kusoma. Kadhalika as-sabr, kufanya subra. Jambo la kheri lilivyo, ukiingia tu moyo wako uliopambwa na shaitani unatamani utoke, umalize. Ukianza tu ile jambo la kheri unatamani kumaliza, yani unatamani kumaliza na jambo lenyewe bado hujalianza. Kwa jambo la subra tushikamane nalo sana. Tutakaa hapa pengine masaa mawili, masaa matatu, watu ukaa mpaka masaa 10, bali kuanzia salatu al-isha mpaka salatu al-fajr. Watu wanaotafuta ilmu hukaa wakitafuta hiyo ilmu, wakijisomea, wakifanya mudhakara wa hakadha. Kwa hiyo nahusia jambo hili la sabr. Halafu sasa, kwa nini unatafuta ilmu? Kwa nini ukae katika vikao vya ilmu? Nakumbuka miaka ya nyuma kidogo, kama sijasahau 2014 au 13, Ustadhi Abu Dhubayya alituuliza swali hili, alafu tukakosa majibu. Kwa nini unatafuta ilmu? Watoto wadogo majawabu yao ni wazazi wenyewe wametuamrisha sisi tuje kusoma hapa. Ndio hivyo, mzee kaniambia nije nisome, kakaangu, mjomba. Majawabu ya watu wengi katika watoto wadogo yanakuwa katika hali hiyo. Malengo ni yapi? Malengo ya kusoma ilmu. Al-Imam Ahmad rahimahullah alilijibu swali hili kwa ibara mbili zilizokuwa wazi. Mtu anatakiwa asome, yamenukuliwa katika siyaq a'lam an-nubala, lakini kwa upesi kabisa katika hilya talib al-ilm cha Bakr Abu Zaid rahimahullah na sharhi ya al-Imam Muhammad bin Salih al-Uthaymeen ameyanukuu hayo maneno. Kwa maana mtu anuie rafa al-jahli an nafsihi wa an ghairihi. Unaposoma malengo yako yawe ni kuondoa ujinga katika nafsi yako na katika nafsi ya wengine. Hakikisha kwanza wewe mwenyewe unajua, unaondokana na ujinga, kisha baada ya kujiridhisha au angalau kidogo ule ujinga umepungua, unatakiwa wafikishie watu wengine. Isibaki ilmu kwako unayo alafu umekaa nayo, usomeshe watu au wafikishii watu. Wewe umekuwa ni jamid na sio mutasarrif. Haitakikani kwa mtu aliyetafuta ilmu akawa na zurura tu katika miji hasomeshi. Haitakikani kwa Muislamu akawa yupo tu hasomi ilmu. Yote haya ni mambo yaliyosemwa vibaya. Kukaa bila kusoma, kadhalika kusoma kisha ukakaa pasi na kusomesha, haya si jambo la sawa. Somesha, hata kama utamsomesha mtu mmoja, wala usivunjike moyo katika hilo. Allah tabaraka wa taala kumuongoza mtu mmoja kupitia wewe, khairul laka min humrin na'am, bora kwako kuliko ngamia mwekundu. Aliambiwa haya Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala an na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tunasoma, lengo letu ni kuondosha ujinga katika nafsi yetu, lakini baada ya kuondosha huo ujinga tuondoshe na ujinga huo kwa wengine. Tusiwaache watu wanapotea ili hali sisi tunajua kwamba hilo ni kosa na uwezo wa kulikataza upo. Fikisheni ilmu kwa watu. Imamu ad-da'wa Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah katika kitabu chake ambacho
kwa dhana yetu watu wengi wamekisoma thalathatul usul wa adillatuha, ikisema i'lam rahimakallah annahu yajibu alaina taallumu 4 masail. Jua kwamba mambo yalivyo, inawajibika, inapasa juu yetu sisi kujifundisha mambo 4. Al-ula, jambo la kwanza, al-ilmu, elimu, wa huwa ma'rifatullah, na elimu maana yake ni kumjua Allah tabaraka wa taala. Al-Imam Abdurrahmani As-Sa'di katika Manhajus Salikin, katika utangulizi wake anasema al-ilmu ma'rifatul haqqi bidalilihi, elimu ni kuifahamu haki kwa dalili zake. Na hapa Sheikh rahimahullah anasema jambo la kwanza ni elimu, nayo ni kumjua Allah. Inapotajwa elimu, usifikirie kwamba ni biology, physics na masomo mengineyo ya dunia, bali inakusudiwa ilmu ya kumjua Allah azza wa jalla, wa ma'rifatu nabiyhi, kadhalika kumjua nabii wake Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf alayhi salatu wassalam. Ikawa muislamu anamjua Allah subhanahu wa ta'ala huwa Allahu al-ahad al-a'la al-akram al-ilah al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin ila akhirih. Anamjua Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min Muhammadin ila Adnan ala al-asah. Kadhalika wa ma'rifatu dini al-islam bil adilla, kuijua dini ya Uislamu kwa dalili. Lile ambalo unalifanya katika dini unalifanya kwa dalili, na sio kwa kubuni buni tu na kufikiria na kuleta fikra katika dini. Haitakikani. Yote unayotakiwa kuyafanya ni kwa mujibu wa mwongozo wa al-Qur'an wa Sunnah ala fahmi salafi al-umma. Athania, al-amalu bihi, kufanyia kazi. Lazima baada ya kusoma kwako uwe ni mtendaji wa matendo, na sio fuateni kauli zangu acheni matendo yangu. Sisi tunataka tuige kutoka kwako maneno kadhalika na matendo mema, na ujiepushe na matendo mabaya yote. Athalitha, ad-da'watu ilayhi, kulingania, fikisha kwa watu billati hiya ahsan, bilhikma, kwa hikma, kadhalika na mau'idha alhasana. Usiwatukane watu, unatakiwa uwavute watu katika jambo la dini. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Ni aya katika suratu Yusuf iliyobeba mwongozo wa namna ya kulingania kwa Allah azza wa jalla. Lingania kwa Allah, na sio kwa lengo la kutafuta followers na like, comment na share, bali hata kama ni mtu mmoja msomeshe huyo huyo. Hata kama ni mke wako msomeshe yeye tu, wengine wote wamekukataa. Msomeshe mke wako, msomeshe baba, msomeshe mama, msomeshe mdogo wako, yule utakayempata. Fikisha ujumbe wa Allah. Arabi'a, as-sabru 'ala al-adha fihi, fanya subra juu ya udhia. Da'wa haiko kama vile mambo mengine, bali hata hayo mambo mengine yana maudhi. Biashara, ukisoma, pia kila kitu kina maudhi ndani yake. Kwa msingi wa kuishi na maudhi si na wewe kufanya maudhi ukakasirika ukazila ukaacha da'wa. La,
ukaacha dini kwa sababu watu wamekukera, watu fulani msikitini kule au ndugu zako katika jamii yako, ukaacha mwenyewe, umekasirika. Alif lam mim. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Alif lam mim. Hivi wanadhania watu an yutraku, wataachwa tu, an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, eti kwa sababu wamesema tumeamini, kwa sababu wao walitamka shahada mbili wakaingia katika dini, kwa sababu hiyo wanadhania watu hawa wataachwa tu wasipewe mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwa hakika Allah amewapa mitihani, kwa hakika tuliwapa mitihani waliokuwa kabla yao, na lengo na madhumuni ya Allah ili kuwatambulisha wale ambao sadaku, kadhalika wala ya'lamanna alkadhibin. Al-aya. Ahibati fillah, huu ni utangulizi baina yaday ad-dawra al-ilmiyya athaniya lilkhalifati athani Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala an. Cha kumalizia ni nasaha kwa wanafunzi wa chuo. Alhamdulillah, tunao wataalamu mbalimbali katika nyanja mbalimbali. Hatuna umaskini katika jambo la elimu ya dunia. Katika kila nyumba utakuta kuna mtaalamu, hata kama hana kazi, lakini mtaalamu tuko naye. Kwa uchache ni kwamba katika kila familia kuna mtu amemaliza darasa la 7 au anaendelea kusoma tena kwa juhudi kubwa. Lakini ma'al asaf, katika upande wa dini, katika mji ndio utapata kuna mashekhe wawili katika mji. Mashekhe wenyewe hawaelewani. Katika mji utamkuta mtu mmoja ambaye anaonekana ni kiigizo katika jambo la kusoma dini. Huu ni msiba ambao Waislamu tunatakiwa tuutizame sana. Tukiangalia matatizo ya Waislamu, tufahamu miongoni mwa matatizo ya Waislamu ni kukosekana wataalamu wa dini. Hili ni janga na hamwezi kukataa. Hatuna wataalamu. Wewe angalia kwenye familia yako, nani katika watu wa familia yako ndiyo shekhe wenu, mtaalamu wenu wa dini? Na wewe umesoma mpaka Jamia al-Asriya. Je, katika upande wa dini kuna aliyesoma kiwango hicho? Elimu ya dini katika familia yenu, kuna mtu amekaa darasani miaka 10, kazi yake ni kusoma dini tu, na familia inamzingatia kwamba anafanya jambo la maana, mpaka misaada yao ikaenda kwake. Yupo? Haya, hebu kuwa wewe na wewe mwenyewe una miaka mingapi katika jambo la kusoma dini tangu umeanza mpaka leo? Je, una dalili zozote za kuendelea na huko kusoma dini? Au dini inasomwa miaka ile ya mwanzo ya darasa la kwanza, la pili, ukifika darasa la 7 huko kwenda sekondari ndo basi tena ngoja nipatilize elimu ya dunia? Allah tabaraka wa taala amewasema vibaya sana watu hawa, ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Wanajua dhahiri tu katika mambo ya dunia, lakini wao akhira ni wenye kughafilika nayo. Msidhani kwamba eti hao wanaosoma mambo ya dunia ndio wanajua yote. Wanajua baadhi tu katika mambo ya dunia, na mengine mengi katika mengi lazima warudi katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wataweza kuyatatua. Hivyo ndivyo ilivyo.
Wapo katika ulama ambao walibobea katika masaili mbalimbali, wanaujua ulimwengu kuliko wewe unavyojua sasa hivi kwa kutumia vifaa vya kisasa. Akina al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah na shekhe wake na wengineo ni watu walikuwa wakijua dunia vizuri sana. Soma katika vitabu vyao, wanaelezea mambo ya kitabibu, ni mambo ya kidunia haya. At-Tibb an-Nabawi ameandika kitabu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, na ni kitabu ambacho madaktari wengi wanacho, wengi kunacho, na vinginevyo katika vitabu vya ilmu. Usiku nilikusudia kuyaandika baadhi ya maneno lakini hayakukamilika, ambayo yalianza hivi: ayatu labal ulumi taqaddam fahadha liqa'u al-ilmi asma wa ajmal atayna nuniru al-aqla fikran wa ma'rifatan wa naftahu abwaban biha al-ilmu yusalu تجدون في دنياكم سعيا وغاية فقولوا متى الدين الحنيف يحصل أترضون علما دون نور شريعة وعلم الإله الحق فيه المكمل فخذ من علوم الدنيا ما قام نافعة ودينك زاد للمسير ومحمل. maneno haya tunakusudia kuhamsha zile hisia zilizolala kwa watu walio kithiri katika jamiati, katika vyuo vikuu. Kwa ufupi tu ni kwamba nyinyi mmesoma elimu ya dunia, elimu ya udaktari, uhandisi na nyinginezo katika fununi ambazo msaada wake ni kwenu. Msitudanganye, hiyo msaada wake ni kwenu nyinyi wenyewe, kwa nafsi zenu, mkisoma nyinyi wenyewe. Sio kwamba eti tuna mtaalamu wetu msikitini pale anajua mambo ya umeme, kwa hiyo umeme umeharibika atajitolea tu mpaka afuatwe, alipwe, ndo ataifanya hiyo kazi, wala ushauri wa mbali atoi mpaka umlipe. Daktari huyu, kuna mwalimu pale anaumwa, anataka pia alipwe. Kwa hiyo ni ilmu zinazowafaa wenyewe, ni lazim. Katika ilmu sarf wanaitwa al-lazim, yani imelazimu hiyo kwako. Ilmu ash-sharia ni ilmu mutaaddi, inayopituka na kwenda kwa watu wengine, bali watu waliosoma ilmu ya dini wanakesha na kuumiza vichwa vyao, vipi watu watamjua Mola wao. Wanalifanya hili, ndio maana viongozi wetu wakaweka daura hii. Amma ba'd, leo ni tarehe 5 ya mwezi wa Rajab mwaka 1447 min alhijrati nabawiyya, ambayo ni sawa na tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2025 miladi. Tunaianza ratiba yetu ambayo imeitwa ni semina Dauratul Khalifati Rashid Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu athaniya lishabab washabat fi jami'ati almuslimina fi Morogoro. Semina ya khalifa muongofu Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, ya pili kwa ajili ya vijana wa kiume na vijana wa kike
katika chuo kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Hilo neno la Kiingereza mimi siwezi kulisoma, naita lugha ya watumwa. Tunatosheka na ibaratun arabia. Haya maneno ya Kiingereza mtajua wenyewe, lakini si vibaya kuyatumia wakati mwingine. Si nikasoma hapa na mkaanza kunicheka. Ni semina hii kwa ajili ya kuwafundisha watu baadhi ya mambo katika dini. Na sisi tulokaa hapa, mimi si shekhe, mimi ni mwanafunzi ninayetafuta ilmu, lakini nimeona tu tayari nimekabidhiwa jukumu tena lote. Kwa dhana yao njema, ikhwa tutakuwa nao kuanzia leo na kesho. Na hizi daura zina umuhimu mkubwa sana. Miongoni mwa umuhimu wake ni kujuana. Kwa ulikuwa unijui mimi, leo umenijua. Na kutana na wewe ulikuwa sikujui, nikakujua. Kufahamiana. Lakini pia kuunganisha baina ya watu, al-i'tisam, huwa kitu kimoja. Na hili ni jambo ambalo tumehimizwa na al-Qur'an, wa'tasimu bihablillahi jami'a. Lakini vitabu pia husomeshwa vitabu vingi kwa wakati mmoja, jambo ambalo pengine ukijiunga na chuo fulani ukasoma kitabu kimoja tu kwa mwaka mzima. Hiyo nawaqidhul Islam, ikawa kila siku unasomeshwa kitenguzi kimoja na pengine kisiishe, kwa lengo la kufunguliwa zaidi kiilmu. Lakini hapa sisi tutasoma sardan, kitenguzi kimoja baada ya kingine, pasina kurefusha maelezo, kukutia hamasa na hamu kwamba unatakiwa utoke hapa ukatafute ilmu. Nawaqidhul Islam ni kitabu ambacho kila Muislamu anatakiwa kihifadhi, kwa sababu maana yake ni vitenguzi vya Uislamu. Sasa unatakiwa utembee navyo, ujue kitenguzi cha kwanza mpaka cha 10. Sio kwamba ngoja nikaangalia kwenye kitabu changu, pengine hili uko sokoni, kuna jambo limetokea la kukutengua kwenye Uislamu, wewe ukasema ngoja niende nyumbani kaangalia kwanza. Unatakiwa utembee nacho kifuani kwako na mengineyo ambayo utasoma.